بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، tunaendelea kukumbushana katika masala yetu ambayo tunakumbushana kila siku, nayo ni masala ya makosa yanayotendeka ndani ya Ramadhani. Na leo tunafika kwenye kosa la 21. Nalo ni kosa lipi? Wanawake kutoka nyumbani kwenda misikitini kusali pasi na kuvaa hijabu, na pia wameweka manukato katika mavazi yao. Hili ndilo kosa la leo. Wanawake kwenda misikitini pasi na hijabu na manukato wameweka katika mavazi walioyavaa. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Ahzab aya ya 59: ya ayuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna. Ewe nabii, ambia wake zako na mabinti zako na wake wa waumini wajishushie jilbabi zao, wavae jilbabi zao. Hili ndilo vazi la mwanamke wa Kiislamu, jilbab. Jilbab ndilo vazi la mwanamke wa Kiislamu. Wakati mwanamke yupo nyumbani kwake, akitaka kutoka nyumbani kwake anakwenda nje ya nyumbani kwake, avae jilbab. Na masala ya jilbab watu wameyapuuzia kiasi kikubwa sana, kiasi kikubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha kuvaa vazi kama hili. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Jilbabu al-Mar'ati al-Muslima, Jilbabu al-Mar'ati al-Muslima, tabaa ya chapa ya mwaka 2002, kwenye ukurasa wa 96, Sheikh anazungumzia: yajibu ala nisa'i jami'an an yatasattarna idha kharajna. Ni lazima wanawake wote wajistiri watakapotoka, min buyutihinna, majumbani kwao, bil jalabibi, kwa majilbabi. Kwa Sheikh Al-Albani anaona kwamba vile mwanamke kuvaa jilbabi ni wajibu, kwa kuwa ndio ilitajwa ndani ya aya. Allah amesema wavae majilbabi yao, wavae majilbabi yao. Kwa mwanamke anapotoka nyumbani, vazi lake la nje ni kuvaa jilbabi. Tofauti na leo mwanamke anavaa dira, anatoka barabarani, anakwenda. Mwanamke anavaa joho zimechorwa, zina mapambo tofauti, anatoka huyo anakwenda. Haya yote yako kinyume na sheria, yako kinyume na sheria. Mbaya zaidi, mtu anatoka anakwenda msikitini aliyakuwa amevaa mavazi ambayo sio ya kisheria. Haya yote yapo kinyume na sheria. Kumbe pana haja kubwa sana watu tujilinde, hasatan watoto zetu pia tuwatazame katika maadili yaliyokuwa mema. Hakikisha we mwanamama vazi lako au hijabu yako imieneza sharti nane, kama gisi wanazuoni walivyozizungumzia. Kwanza, hijabu yako iwe na kustiri mwili mzima. Jambo la pili, hijabu yako isiwi na mapambo. Jambo la tatu, hijabu lako lisiwi lenye kuonesha. Sharti ya nne, hijabu yako isiwi yenye kubana mwili. Sharti ya tano, hijabu yako isiwi na manukato. Sharti ya sita, hijabu yako isifanani na mavazi ya wanamume. Sharti ya saba, hijabu yako isifanani na mavazi ya makafiri. Sharti ya nane, hijabu yako isiwi ni mavazi ya kutaka ufahari, kuvaa mavazi ambayo hayajulikani katika jamii. Hizo sharti nane zikienea,
Hiyo ndo tunaita hijabun shar'iyun, hijabu ya kisheria. Pakikosa sharti moja, hiyo hijabu yako sio ya kisheria na wala hauna thawabu. Pakikosa sharti moja kunako hizi sharti nane, hauna thawabu, kwa sababu utakuwa umevunja sheria. Allah kasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na bakieni majumbani kwenu na msitoki kama jinsi ilivyokuwa mkitoka toka zama za kiujinga. Hii ni aya inatuonyesha kwamba vile asili ya mwanamke ni kubaki nyumbani, sio kutoka toka hovyo. Tofauti na leo mwanamke anajitokea zake hovyo, anatoka jinsi anavyotaka. Na hii ni dalili tosha kwamba vile asili ya mwanamke akitoka nyumbani atoke kwa kuomba ruhusa, kama ni mke amuombe mume wake ruhusa, na kama hajawa mke mathalan ni binti amuombe babake ruhusa au amuombe kakaake ruhusa. Hii ndio sheria, sio kutoka toka tu hovyo jinsi unavyojitakia. Mwanamke ni karima, ni lulu, ni dhahabu ya hifadhi, yahitaji kulindwa, kuhifadhika vyema. Kwa hiyo watu wanapokwenda kusali waende hali ya kuwa wamevaa hijabu zimwastiri ipasavyo, hijabu ambazo zimeeneza shuruti. Na kadhalika katika sharti za hijabu, sharti ya tano tumesema hijabu lisiwi na manukato. Anatuambia Aisha radhiallahu anha, kunna nisaul mu'minati yashhadna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam salata al-fajri mutalafiatin bimurutihin, walikuwepo wake wa waumini wakienda kusali sala ya alfajiri pamoja na mtume msikitini, hali ya kuwa wamejifunika vitambaa, wamejifunika manguo, mwili mzima wamejifunika. Thumma yanqalibna ila buyutihinna hina yaqdina as-sala, kisha wanarejea kwenda majumbani kwao wakati sala ilipomalizika. Wanatoka kwa haraka, wala yaarifuhunna ahadun min al-ghalas, na hakuna mtu yoyote, hakuna mwanaume yoyote ambaye anamjua, yule ni mwanamke fulani, yule ni mwanamke fulani. Kwa nini? Walikuwa wanamaliza kusali, bado pangaliki kajizajiza, kisha wanawake ndio wanakuwa wa kwanza kutoka. Siku zinaisha, kuna audio moja nimesikia, eti wanaume walikuwa wanajibakiza msikitini zama za mtume, afu wanabaki wanataka watizame wa wanawake. La hadha ma hadha, hili jambo halifai. Aje utajibakiza msikitini kwa malengo ya kutaka kuwatazama wanawake? La yajuzu hadha, hili jambo halifai hata kidogo. Hii hadithi amepokea Imam al-Bukhari. Kadhalika akasema mtume, ayyuma mra'atin asabat bukhuran fala tashhad ma'ana al-isha'a al-akhirah, mwanamke yoyote ambaye atakayejiweka manukato katika mavazi yake asije kusali pamoja na sisi salatu al-isha. Hadithi amepokea Imam Muslim. Asije kusali na sisi salatu al-isha. Anaweza akakuja mtu akasema katazo ni wakati wa kwenda kusali tu. La, ipo hadithi nyingine amepokea Imam An-Nasa'i kama alivyosema Sheikh Al-Albani kwenye Jilbab al-Mar'a, ayyuma mra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zania, mwanamke yoyote atakayeweka manukato katika mavazi yake akapita sehemu ambapo pako wanamume wakao ni wenye kuipata ile rehe yake, huu mwanamke anaandikiwa kwamba ni mzinifu. Kwa nini? Kwa sababu yeye amesababisha wale wanamume kuvutiwa na yale manukato yake. Wale wanamume wanamtazama, na ilhali kutazama ni moja katika aina za zina. Huu mwanamke anakuwa ni mutasabiba, anakuwa amesababisha. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana. Mabinti, wamama, wanawake, kuweni makini sana mnapoenda kusali. Vaeni hijabu inayowaenea sawa sawa, vaa hijabu yako yenye kukuachia, na weka na niqabu yako, funika uso wako ili kuepusha fitna. Sawa na fitna, sawa, leo tupo katika zama za fitna, funika uso wako ili kuepukana na fitna. Hii ni masala ya wanawake, na sio wakati wa kwenda kusali tu, wakati wowote jistiri pasavyo. Ishi maisha ya maadili mema, maadili ya Uislamu, akhlaqi zilizokuwa njema. Hivyo hivyo na wanamume,
Leo wanaume wengi wamepuuzia suala la kujistiri, wamepuuzia suala la kujistiri. Unakuta mwanamume huyo anavaa bukta, anavaa kikaptula kifupi, yani kaptula fupi kabisa iko juu ya magoti, paja zote zinaonekana, anapita barabarani kabisa. Huu sio ungwana, wala sio akhlaq, wala sio katika maadili mema. Wala hakuna mtu aliyelelewa sawasawa anaweza akavaa hivyo akapita barabarani. Kama jinsi nina imani hauwezi ukaitwa na waheshimiwa katika vikao vya waheshimiwa ukaenda umevaa boka, sawa, hicho kibukta kikaptula kifupi, eti ukaenda kwenye vikao vya waheshimiwa, iwezekani? Kwa hiyo tujiheshimu, kuvaa vyema ni katika heshima. Anapokuja mtu anapenda kuvaa mabukta ama makaptula mafupi eti anakuja kuoa kwako, huyu ana maadili aliyokuwa mema, huyu hakuna chini atamuongoza binti yako, hakuna. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu, akija mtu ambaye mnamridhia dini yake na akhlaqi zake, basi mpeni binti yenu. Sasa anakuja mtu ni mwenye kuvaa mabukta, avaa makaptula mafupi, ameweka madredi, amechakarika, michafuka chafuka, ameika kana kwamba ni muhuni mmoja, anakuja kumuomba binti yako kisha unampatia mahadha. Tazama wapi unampeleka binti yako. Binti yako ili aende fasi penye maadili aliyokuwa mema. Kwa hiyo wanawake wavae mavazi yenye kuwastiri vema, na kadhalika wanamume wavae mavazi ambayo yatakuwa ni heshima kwao. Hadha wabillahi taufiq.